Hello, mambo. Poa. Wanakuita nani? David. David. Ah, najua David ndo watu wenye wanakuanga clever. So are you ready kujibu maswali? Mhm. Ni nini hicho ulicho nacho? Kikienda? Yani ukikufa, hicho kinaendelea tu. Uko nacho, the first thing uko nacho. Ukikufa, akijaisimama, huwa kinaendelea. Nafikiria jina yangu itaendelea tu coexist. Jina? Jina yako ita exist. Nikikufa jina David itaisha. Itaendelea bado. David, unajua kuna watu wanaitwa David. So lakini hicho uko nacho, personal uko nacho. So ukikufa, hicho kinaendelea tu akijaisimama. Anyone akikufa, hicho kinaendelea akijaisimama ni nini hicho? Asidhani hicho sikijui. Hilo swali limekuwa gumu. Miaka yako ukikufa, wewe inaendelea kwa sababu? Ukikufa 2023, tutakataa kwenda 2024. Tutaendelea. Sasa si ndio hiyo. Then swali la pili. Ni nini hicho ulicho nacho? Kikienda akirudi. Why? Uhai tarudi. Kwangu utarudi nikiwa kama nimeenda. Uhai wangu utarudi. Mungu akikuja si unarudisha uhai. Sasa si hapo, you know, it depends on your belief. Kuna wenye wana believe life after death, kuna wenye tunajua ukikufa unaenda ukienda. So you don't believe that. So you don't believe that there is life after death. Sasa sina, hakuna zipata mtu hapo na mtu ajao, kuna mtu nishaipata kaniambia kuna life after death. So so you are a real pagan, eh? 100%. You don't believe in these things of life after death. Iko lakini sasa, so kama hujapata mtu mwatakwambia iko, so uweze ukaamini. Yeah. Okay, sawa. Guys, the answer in the next episode.